Bishi. Peter. Bari za hapa. Njema. Mazima lakini. Mazima lakini. Basi huko kwa shukuru. Naona kuna wasiwasi. Natarisha chai. Asa hivyo wasiwasi kuna kweli. Naona unaumwa. Unaumwa? Hapa ni taarifa zilizoenea huna wewe? Mimi sasa nataka moja. Mama jua sina mke ni tatu hana mume. Na lami kihana mke. Tena mko yule nampata. Yaani mimi kila siku bikidishi na kwa nakwambia unakuwa nyuma nyuma yani taarifa zinakupita. Yaani sasa hivi watu wanaishi hapa. Siku za mbele watu wanaishi hapa. Mume wangu nitafikie kwao sije nini mimi nilisikia. Huko mbele sasa nya nya nya. Mtoto analetwa kwa bibi yake hapo anakuja kulea. Aletwa kwa bibi yake. Sasa pelepo hapo wakati bibi yake ndo wewe. Sina habari yangu. Kaambia ndo wewe nasikia. Kwa umekuja kumwambia ukweli nishakuja fanya umbea. Ndio. Basi mimi siku hizi nikizipata taarifa itakuwa sikufikishii. Maana mimi yani kwa macho yangu haya mawili nimemshuhudia hivi katoto kazuri kafupi kinaniumiza kwa kweli kinaniumiza. Wewe umeona siku mbili yani ningelimsikia ningelisema naongopewa na masikio yangu nimemuona kwa macho yangu haya siku mbili pale napiga pale karibu basi ukaikitako pate ngombe nakwambia chaniumiza. Haya, nitamtuma tatu mimi atakwenda huko kwa lami atakwenda mtizama. Msije mtimua lakini. Sababu kuna mipango yangu hapa naifuatilia. Ikikamilika na mtamtimua lakini kwanza mwachini acheni azoe kidogo. Haya, nenda. Haya. Wewe hamna kitu leo? Hamna nenda, leo kushanipa mimi ashanitosha. Tena kule kusema ukweli tena hapa ndo nishakosa hata uporo. Hamna uporo. Nenda. Usijimtimua. Basi sawa mimi nakwenda. Kesho.